Endelea na kazi yako, angalia nani. Angalia huko nani wachezaji, salama wachezaji. Gadi juu, gadi juu, mdogo wangu angalia. Ama, anakudanganya juu, akudanganya juu, umeona? Safi. Safi mzizi, safi. Ah, hiyo ipo sasa hivi, haipo. Sasa cha muonesha hapo vizuri. Safi, safi mzizi. Ficha gadi zama kwa tumbo. Eh, zama kwa tumbo naye anza naye. Gadi anza chini naye butike. Usipaye kuingia yeye. Eh, anza chini, chini juu butike. Chini juu mdogo wangu, chini juu. Uzee wake tu, chini juu. Ukitoa ajabu apiga light. Chafi! Chafi! Anakata uzipo. Yes, yes, uzipo. Mwongo, wakudanganya. Chafi, chafi ule. Chafi, leptuko. Mbaze leptuko mdogo wangu muwe kabisa mzee. Ah, ah. Vipi? Leo, nastua. Uongo, ah. Uongo mudiki. Uongo. Aende Lugalo. Leo kidunda tenda mwimbili. Mwimbili hakuna matibabu. Nataenda kidunda. Chafi kidunda. Safi butike tena, eh! Muwe butike. Safi. Jab mdogo wangu. Safi. Angalau babu. Safi. Lepa safi, wangapi na udio ngumi hiyo? Unapokea. Macha pokee. Umekuwa sadaka. Safi. Gadi juu, gadi mdogo wangu, kupitia kwa counter. Safi, relax. Safi. Eh, ingia na tazali. Gadi safi, muone safi. Kataa kabisa. Mwango, eh, safi! Kofi wapi? Mwongeza tena, kama kofi. Mwongeza la huku. Mwongeza la huku, nacheka nini? Nacheka vitu. Hii ni vitu anakopa kwa hivyo. Safi mdogo wangu, akitua heka. Angaka ujaka na kutekao, utajakutua. Ana loja kudanga choko jemi. Kwa mdogo wangu. Na mikuwa yanga mmoja. Sibari kwa karibu. Sibari kwa karibu. Safi! Anasikia maumivu. Kongwa metrain. Wewe unaitana kidunda huyo. Safi sana kidunda utike mwanangu. Safi sana. Wewe umeshakata tena yule. Alafu ungie. Acha na yule moja afu tena. Utameza kwa uwezo, acha zako utameza kwa uwezo. Wewe unameza na wewe. Sio dalili wewe. Wewe unajua unapoandikiza mwanangu. Acha zako utameza kwa babu hapa.